Milestone Spot Pesa is a wholly owned Kenyan company operating in compliance with all local laws and regulations. Ahead of the start of the new Premier League season, Spot Pesa celebrates its customers and says thank you. We look forward to an engaging season with winners from all across the country. Today, we celebrate our 2021 winners. Nilikuwa na cheza Spot Pesa kuanzia 2014. Nashukuru Mungu ndio nimekuwa mshindi. Hiyo pesa napangia ni invest kwa kununua kitu inaweza niwezesha ikuwa inaniletea pesa na ile nyingine niendelee tu na biashara ya kawaida. Watu wengine wanaweza kuwa wanataka kubet waweke bidii na Spot Pesa ni ya ukweli, ukishinda unapatanga haki yako. Leo hii niko hapa nikichukua ushindi wangu. Niamka usiku nikakuta ka message kitu saa 9 usiku. Kaambiwa congratulations, you are the jackpot winner. Sasa ndio kitu saa 1:30 ndio nipigwa simu kutoka kwa Spot Pesa. Kaambiwa mimi ndio mshindi wa jackpot. Bibi yangu amekuwa mgonjwa tangu 2015. Sasa nimekuwa na ndoto ya kumpatia matibabu mzuri. Na nikaomba Mungu anisaidie. Sasa kumbe Mungu amesikia kilio yangu, sasa pesa imepatikana. Bibi yangu atapata ile matibabu inastahili. Sababu ndio nampenda kabisa. So nimefurahi sana watu wa Spot Pesa kwa kuwa waaminifu. Umenijenga na Mungu awabariki.